Atongoria makaunti ya Meru nimeumeretie na kuromba rais William Ruto ethiro agitigira mushiwa Mututigi sniper nokuona Kioto kiao marenda rais auri DCI tigire untu uyu nokukinyanira na webantu ni bawe rais Ruto na uritiru wangirwa mabisa mandikeri kutigira ni makurodha ushunkuni uyu boku baterie na uri ukaringithane na yikuwe kia yukirwe itagari ya kiwatho kagitani ukawe kau ngari imwe muthembo wa Toyota Premio iria kurekana niyo ya kamatire mwiri wa sniper kuthie guta nireketie kubirwa gituni kia borishi kia mutindwa athuganirwa manene magikuo ya sniper nimeregeretwe gukinywa kotini ntuku ya Jumatatu. Nicholas Chabari hatuambiri na riboti enu. Murungu Abu Dhabi me ntugo ya mundherere ntugo ya chere ya ndionga ya mutongeri wa mugongo ndagitari William Ruto County ya Meru nyuma yake kulionga ntugo ya goroba gwatanirite na mbuto ya Tongeria na to baidro ba umirite kwa wingi ba mudhikeria na ba mukira manto marajite enamo. For the first time tuko na serikali na tumepanga vile ajira itapatikana kwa wajara, kwa vijana wetu kwa sababu tuko na vijana mamilioni hawana kazi. Ntugo ya mundhe ni antoba nterechege mbeba kweterete mutongeri ojo na wirigiro obunene. Asasa, tunasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Antoba nterino chegembe bakuli na onto obunene emono bakwirigiri te mutongeri ojo wa mugongo agwetera. Seneta wa kaunti ya Meru tu wakadhuri murungi, bale ntere cha Kiotene, hanje rie romba. Kitu moja sikuwa niseme lakini wacha ni kuombe tu. Na romba reongwa, ni Kioto ikionekane ikiri Daniel Muthiani kana asinaipa, urao lido kwa anje rie tarikichiri cha mweri wa Disemba, na Muthia Muthiani mweri wake uonekana akwete, na ende, kaunti ya Meru mwono ntere ni cha gembe, baedhi na mbena kuuga kia watoge ake, ikibatiri kwethero ikithinga terua. Na untububu, buwa kinyeria kinyamu tongira mugongo ndakitari guri ya muruto, kuga ati nuwa muanga Kioto okionekane, na baba arudhiro nyamu bubu, payo chiru matagaria. Hawa watu kuna kijana ambaye alikuwa hapa, anaitwa sniper, na bando ajazikwa. Kwa hivyo rais, tunaomba sababu wewe ni kiongozi wetu sote. Tafadhali huyo kijana aweze kupata justice, niwe tujue. Kwa hake ni kilomita kama ine kutoka hapa rais. Kwa hivyo tunaomba ombe DCI ndi yaweze kurekebisha ya maneno, huyo kijana aweze kupumzika. Atunani, atunani, atunani. Mheshimiwa rais, wanasema kuna kijana ako mashare, anaitwa sniper, na sniper ameuawa kimakosa, lakini rais ataangalia mambo. Kama ni rais wetu wenzetu wa Kenya, anajua kwamba kijana wetu ambaye ako mashare pia nafasi ruka wale. Mheshimiwa rais, asikilie na asiasilie mpaka waliomuua wastakiwe pamoja na mumo na kwa watoto. Kenya ni nchi ya sheria. Is a rule of law, is a country of the rule of law. Huyo kijana ameuawa na hiyo sniper. Kiapo pale Kasarani to uphold the rule of law and constitutionalism. Na kwa hivyo kwa niaba ya rais na serikali yetu, nataka kumuhakikishia ya kwamba yeyote ambaye atapatikana alimuua huyo kijana atakamatwa, apelekwa kotini. Na hakuna mtu anakubaliwa kuchukua uhai wa mtu mwingine. Hiyo ni kinyume na sheria. Tumekubaliana. Maneno ya huyo kijana sniper, mimi nataka niwahakikishie huyo kijana serikali tumeamurisha mpaka wale walimuua huyo kijana wapatikane. Wapate adabu ya sheria. Mambo ya wananchi kupoteza kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana. Agikeno kiki ya raisi kuweta amanto mege Kioto oge sinaipa kithidambe na utagwara nkoroni ichanto oba inge. Ntere cha Meru na ku, gituo nikia borisi, nkari number plate KCR742N, nidhite nambe na uchunkuno ni mabitha bandhikeri, ikitho gana giro ni umwaya ira, ya tumekire manto ni mege kura agnagora wa agwa sinaipa. Weru juma kumegebe North, Petan Class, Chabari.